usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare na kuturn on notification. Chat TV tukikuletea habari za magazeti leo tarehe 15 ya mwezi wa 7 mwaka 2020 siku ya Jumatano. Mwenye magazeti ambao tunao siku yako nzuri kabisa ya leo ni gazeti yako nzuri kabisa ya la jiji. Asa habari kwenye gazeti hili unakutana kama magweli tupo fiti kwenye ulinzi. Hii ni habari kutoka kurasa 23 wa gazeti hili. Mapya yaibuka ishu ya Morrison. Pale kuna picha ya Morrison, pia pembeni kabisa unakutana habari kwamba Simba sasa kuoga mamilioni. Hii ni habari kuhusiana na klabu kubwa kabisa ya Simba Sport Club. Sane aanza matizi, mzuka juu Bayern. Hasa ukichana gazeti lako uzuri kabisa la jiji, unakutana na gazeti uzuri kabisa la Mwanaspoti. Habari kutoka kwenye gazeti lako uzuri kabisa la Mwanaspoti, tukianzia na sehemu za nyuma kabisa la gazeti ya Mwanaspoti, unakutana na habari kwamba tetesi za Mastaa majuu, Real Madrid ilivyojipanga kumnasa Mbappe kibabe. Pale kuna picha ya Mbappe akiwa kwenye vibe fulani. Kwa hiyo ni kwamba Real Madrid wapo kwenye harakati za kunasa saini ya mchezaji Mbappe. Wakati kuja sehemu za chini kabisa, unakuta kama anaondoka, Klopp ashtua mashabiki Liverpool kwa kosa laha. Hasa kocha mwenye rekodi nzuri kabisa pale Liverpool, Klopp katangaza kuondoka Liverpool. Wakati kuja kwenye gazeti nzuri kabisa la Mwanaspoti sehemu za mbele, unakuta kama kisa Simba, Rust atoa kauli dili la Morrison. Wakati ukisoma vizuri kuhusiana na hii habari, unakuta kama Emile alinipigia simu jana akiniomba kuwa anataka kurudi mazoezini, lakini nikampa maelekezo ya kufanya. Akati huo ukisoma zaidi kama ratiba ya ligi kuu ni Yanga Sport Club vs Singida ni leo Jumatano saa 10 kamili jioni. Na Mungu FC wanashusha mziki mnene. Premier League leo Jumatano ni Man City vs Bournemouth saa 2 kamili usiku. Simba waanza na yule kocha mkongo. Hasa ukisoma zaidi kuhusiana na hii habari, unakuta wavamia klabu za ligi kuu bara kuchomoa Mastaa. Wakati sehemu za pembeni unakutana kwamba waamuzi Simba Yanga wakili tulishangilia kwamba waamuzi waliochezesha mchezo wa Simba na Yanga wanasema kwamba wao kama wao walishangilia. Hasa ukisoma zaidi kwamba hapa wenyewe wamefunguka kila kitu katika mchezo. Hasa gazeti lako la mwisho kabisa kwa siku ya leo ni gazeti lako zuri kabisa la Champion. Habari kwenye gazeti lako zuri kabisa la Champion, unakutana kwamba Simba Sport Club yafunika tuzo bala. Dakika 90 tu huyu Luis kashindikana. Ni rekodi kali za Luis Simba. Yanga hawataki kumsikia. Katakata yapita Yanga. Mastaa kibao chalii. Wapya hawa hapa. Jangwani sasa kumenoga. Faridi Musa huyo Yanga. Wakati ukisoma sehemu ya juu kabisa pembeni, unakutana habari kwamba Yanga yashtukia ishu ya Morrison. Atoweka kambini tena jamani. Mshindi wa gala baba lao kukabidhiwa leo Jumatano. Kwa hizo ni baadhi ya habari za magazeti ambayo tumekuletea siku yako nzuri kabisa ya leo. Asante na endelea kufuatilia channel yako nzuri kabisa ya Chat TV.